Hello, mimi naitwa Pastor Raphael Yela, ni mwanzilishi wa huduma ya Youth Kingdom Ministries au YKM, ni huduma ya vijana na pia ni mchungaji wa vijana hapa Tanzania. Na kukaribisha tena kwenye session hii nyingine ambayo leo tunaenda kuzungumzia kuhusiana na habari ya mwanaume au mwanamume kama ambavyo Biblia imemwandika. Mwanamume. Na tutamuangalia mwanamume katika vipande vitatu vikubwa vinavyo mzunguka au ambavyo ni muhimu mwanamume kuweza kuvifahamu. Na kabla sijavisema hivyo, nikupe picha kubwa tena kwa sehemu kuhusiana na mwanamume. Nafasi yake katika jamii, katika familia ni ya muhimu sana na ni kubwa sana. Bahati mbaya, historia, mila na tamaduni zimeharibu sana taswira ya mwanamume kwa namna moja au nyingine. Na kwa hiyo wanaume wanaonekana kama ni watu fulani hivi wasiojali na watu fulani hivi wagumu kidogo na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni kweli kwa sehemu kutokana na mazingira ya makuzi ambayo wanaume wamekulia katika jamii. Dunia nzima mapambano ya kimahusiano yanayoendelea yamemkala, yamemlebo, yamempaka rangi mwanaume kwa aina fulani hivi au kwa picha fulani au kwa mtazamo fulani. Lakini hiyo hiyo jamii ndio ambayo imemsaidia sasa wanaume wengi kujifunza kuwa wanaume zaidi. Okay, so most of men are manly than three important things. Most of the men are manly, yani wanaume wengi wamekuzwa katika misingi ya kuwa wanaume zaidi badala ya kuwa kiongozi, badala ya kuwa mume na badala ya kuwa baba. Hizo ni dimensions tatu za mwanaume ambazo ni vizuri na ni msingi kuzifahamu. Na maanisha nini kwa kusema hivyo? Na maanisha, kwa hiyo ukiangalia picha kubwa utaona kwamba mwanaume amekuwa portrayed, ameonyeshwa kuwa mtu fulani mgumu fulani, asiyeambilika na kushaurika kirahisi sana na vitu vya namna hiyo. Inawezekana tabia hizo ni nzuri katika uzuri wake na pia zinaweza zikawa ni mbaya katika ubaya wake kutegemea na mtu amesimama upande gani anapokuwa anazungumza mambo hayo. Sasa ukiangalia kwa mfano point ya kwanza, matarajio ni kwamba mwanaume anatakiwa kuwa kiongozi wa familia yake. Anatakiwa kuwa kiongozi. Kwa hiyo mtoto wa kiume anapokuzwa katika familia, anatakiwa akuzwe akifundishwa namna hiyo, akiambiwa namna hiyo, wewe ni kiongozi wa familia, ndio utakuja kuwa kiongozi wa familia. Aelewe kuwa kiongozi maana yake nini katika dunia hii ambayo hata wanawake wanafanya kazi, wanapata mishahara, wanafanya biashara na vitu vya namna hiyo. Uongozi hapa haitamaanisha tu kwamba huyu mwanaume au kiongozi ana supply kwenye familia yake, kwa sababu hata mwanamke atasema hata mimi naweza kusupply. Lakini hapo uongozi unamaanisha nini? Kwamba yeye ana provide vision ya familia, leadership ya familia, mwelekeo wa familia, familia inakotakiwa kwenda. Kama mwanaume haoni familia inakotakiwa kwenda, anakuwa amepoteza hiyo nafasi yake, na akitoka kwenye nafasi yake ni rahisi sana kugombania nafasi za watu wengine. Mfano, ukikutana mwanafunzi aliyetoroka darasani kule nje, huwa anaamini kila mwanafunzi ambaye anamuona kule nje naye ametoroka. Hilo moja. Lakini namba mbili, akimuona mtu mzima aliyeshika kiboko mkononi, huwa anaamini ni mwalimu, probably mwalimu anayemfahamu. Ukitoka nje ya nafasi yako, ni rahisi sana kugombania nafasi za wengine na ni rahisi kuwaona hata wengine pia hawako kwenye nafasi zao kwa sababu tu wewe umetoka. Na huo ni mtazamo ambao wewe unakuwa nao. Kwa hiyo mwanaume anapaswa kuwa kiongozi, anapaswa awe ana picha kubwa, awe ana maono yanayomsaidia kuweza kusimamia kipengele hicho cha familia, kuhakikisha kwamba familia inaenda kwenye njia inayotakiwa. Kwa mfano ukisoma kwenye Biblia kuna habari za Ibrahimu. Kuna mahali Mungu alimwappreciate sana, alimkubali sana Ibrahimu kwa kiwango ambacho alipokuwa anataka kwenda kuiteketeza Sodoma na Gomora, Mungu alisema maneno haya ukisoma kwamba nimfiche Ibrahim mambo haya, yani no, nitamwambia Ibrahim. Na ameweka pale sababu, kwa sababu nimetambua ya kwamba Ibrahim
atawafundisha watoto wake na watoto wa watoto wake kumcha Bwana. Kwa hiyo alikuwa anajua hiyo ni nafasi ya baba kama kiongozi. Baba ndio mchungaji kiongozi wa kwanza wa familia, na sio mchungaji wa nje kule. Mchungaji wa kwanza ni baba. Baba anatakiwa awe spiritually matured, awe ana kiroho, awe ana uwezo wa kusimamia, wa kuisimamia familia kiroho, kuwa na uwezo wa kukonekti na kujua vitu vinavyotokea na kutoa maelekezo na mwongozo wa kifamilia. Yeye kama baba kiroho anatakiwa awe ana huo uwezo, yeye kama kiongozi. Mungu alimtazama Ibrahimu akaona Ibrahimu ameweka commitment, amekusudia ndani yake kuwafundisha watoto wake habari za kumcha Bwana. Na Mungu alipoona huo moyo akaamua kumpa Ibrahimu siri fulani fulani. Na ndivyo wanavyopata wanaume ambao wanamcha Bwana kwenye maeneo fulani fulani. Hilo ni jambo la kwanza kama kiongozi. Eneo la pili ni mwanamume kama mume. Kumbuka anaanza, nimeziweka katika oda ya umuhimu. Ya kwanza anaanza kama kiongozi, anakuwa mwanaume kabla hata hajawa mume, lakini baada ya kuwa kiongozi anakuwa mume wa mtu. Kama ataoa basi atapata hiyo fursa. Anapokuwa mume wa mke anatakiwa ajifunze kuwa mume zaidi kuliko kuwa mwanaume na ubabe wake ambao umekuwa portrayed kwenye jamii kwa ujumla wake. Sasa ili eneo la mume, nataka nitumie neno la Kiingereza ambalo tunalifahamu linaitwa husband, ambalo kwenye viwango vyake vya mwanamume kuwa mume anapaswa kuwa husband. Kwenye agriculture kuna concept inaitwa husbandry. Husbandry ambayo ni concept inayosema kwamba kwenye kilimo kuna watu wanafanya kilimo na ufugaji. Husbandry ni ule mchakato wa ku take care, wa ku cultivate, wa kutunza mifugo na mimea yake. Sasa husband anachukuliwa kwenye kiwango hicho hicho, kwamba husband kama mwanaume, kama mume ata take care, ataijali familia yake, ataitunza familia yake, atapambana kuhakikisha kwamba familia yake inakaa sawa sawa. Kumbuka hili halina uhusiano wa moja kwa moja na kwamba mke anafanya kazi au afanyi kazi. Huu ni wajibu wa mume kwenye nafasi yake. Sasa kama ana mke anayefanya kazi au anayefanya biashara au anaingiza kipato, hiyo ni added advantage kwa mwanaume ukisoma katika maandiko. Na kwa hiyo ndio maana unakuta kwenye familia zinazojua zinawapitisha vijana wa kiume kwenye kuwafundisha waanze kujitegemea mapema, kwa sababu wao ndio wataenda kuwa viongozi na ndio watakuwa waume. They have to provide for their wives. Na ukumbuke kikanuni kabisa ni baba, ni mume na mke wake, alafu baadaye inaenda kwenye jambo la tatu, anakuwa baba. Sasa baba kwa maana ya uzao, yeye ndio the source ya mbegu, na kwa sababu hiyo anaitwa baba. Kwa lazima kwenye viwango vyote vitatu ajue. Akishakuwa baba sio tu kwamba ameachilia mbegu, hapana, lazima pia awe ana uwezo wa kuzisustain, wa kutunza na kulea na kuhakikisha kwamba ana provide kwa ajili ya watoto, you see, kuhakikisha kwamba watoto wana, kama watakuja wakute mazingira yaliyotengenezwa ambayo hawatamchukia baba wala mama wala hawataichukia dunia. Ufahamu hivi kwamba namna ambavyo Mungu ametengeneza, ametuumba sisi duniani hapa, ameweka moyo wake kwa mwanaume kwa kiwango ambacho baba asipomfundisha mtoto wake upendo wa Mungu, mtoto anajifunza kwa wazazi kwanza. Kwa hiyo kama wazazi, kama baba haishi vizuri na mama, watoto wataiona hiyo, na kwa hiyo baba hataweza kutransfer upendo wa Mungu kwa mtoto, kwa sababu mtoto atataka kupima ule upendo wa baba kwa kuangalia mahusiano yake na mama. Kwa hiyo na hapo ndipo ambapo timu huwa zinatokea kwenye familia. Kuna timu baba na kuna timu mama, kwa kutegemea mtoto ameelemea upande upi au amevutwa upande upi kwa namna moja au nyingine. Sasa ni wajibu wa baba kurudisha hayo mambo yote kwenye mstari. Familia haitakiwi iwe na timu ya baba au timu ya mama. Ikishaingia hicho kitu, kikishaingia kwenye familia, ujue kile kitu kimesema kwenye Mathayo sura ya 12 mstari kuanzia 21, nia ya familia inakuwa imevurugwa, imepigwa. Na ile nia
ikipigwa kwenye nafsi ya familia, manake baba na mama wanakuwa na vitu vyao tofauti tofauti, kwa maana ya huyu anafanya cha kwake, anafanya cha kwake, don't ask me, nina kazi yangu, naona kazi yako, mind your own business. Ikishafika hapo, ujue hakuna kitu kinaitwa familia, kwa sababu msingi wa familia ni umoja wa nia. Umoja wa nia haimaanishi kulingana katika fikra, ila inamaanisha kufanana katika fikra. Kulingana kwa maana hatuwezi kulingana, ila tunaweza tukafanana. Kwa hiyo kwenye kufanana, tunafanana kwenye mambo ya msingi ambayo tunaweza tukajifunza na tukasema hiki hapana, hiki ndio, lakini hatutarajii kwamba tunaweza tukaja tukalingana, tukawa watu ambao tunalingana kwenye hiyo picha kubwa. Kwa hiyo mwanaume kama kiongozi, kwa hivyo ni viwango vitatu. Mwanaume kama kiongozi kwanza, kiongozi picha kubwa ya familia, mwanaume kama mume kwa mke wake, na mwanaume kama baba kwa watoto wake. Kwa akishakaa kwenye hivyo viwango vitatu, yani huyo ni mwanaume wa ukweli, umeelewa? Kwa sababu anatimiza yale ambayo maandiko yanasema. Na ndio maana ukisoma katika maandiko, Biblia inamwambia mwanaume katika kitabu cha Efeso sura ya 5 kuanzia mstari wa 23 kwamba enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, akalitakasa kwa neno lake. Na ndivyo ambavyo mwanaume anapaswa kujua kwenye picha kubwa kabisa. Akifanikiwa kuoa, akifanikiwa kuwa na mke na watoto, ajue kwamba amekamilisha viwango vyote vya kiuongozi kama Mungu alivyoviweka katika hizo picha zote, kwa maana yeye ni kiongozi, yeye ni mume wa mke wake, na yeye ni baba wa watoto wake, na ni lazima kwenye hivyo viwango vyote awajibike. Na kwa kumalizia, ndio maana mahali fulani Paulo anasema uongozi wa mwanaume unapimwa kwa kuanzia kwenye familia yake. Na hiyo inamaanisha lazima familia ikae sawa sawa ili mwanaume aweze kuonekana ni kiongozi mzuri. Mungu akubariki sana.